ndani tulikuwa na kikao cha ndani, tumekimaliza vizuri, cha bodi ya tumbaku. Kama mnavyofahamu sasa hivi wizara inapitia mazao yote kimkakati kwa ajili ya kufanya strategic intervention na kuhakikisha kwamba mazao kweli yanazidi kuchangia katika pato la taifa, na hasa kwa ajili ya kupata fedha nyingi za kigeni. Na pengine mnafahamu kwamba tumbaku ndio zao linaloingiza fedha nyingi zaidi za kigeni kuliko mazao yote, kuliko korosho, kuliko kahawa, kuliko pamba, kuliko chai na kadhalika. Kwa hiyo ni zao muhimu sana kwetu kwa ajili ya fedha za kigeni. Kwa tumekuwa na mkutano mzuri sana na uongozi wa bodi ya tumbaku. Kwanza tumefurahishwa na jitihada ambazo wamezifanya kuongeza ushindani hasa kwa wanunuzi wa tumbaku, na nitalieleza kwa nini hilo muhimu sana. Wameanza kuwa na utaratibu wa wanunuzi wa Kitanzania wadogo kununua tumbaku, na wengine wanauza tumbaku nje ya nchi. Kwenye hilo kwa kweli tumefurahishwa sana kazi ya bodi, tunawapongeza. Tunataka waendelee kujenga mazingira ya kuongeza ushindani katika shughuli za tumbaku. Ushindani ni muhimu kwa sababu utamnufaisha mkulima na tunufaisha sisi kama serikali kwa kupata kodi na nchi kupata fedha za kigeni. Yapo mambo machache ambayo tumetoa maagizo, tunataka bodi yafanyie kazi, lakini baadaye watarudi kwetu kutueleza. La kwanza, bado tuna changamoto ya kiwango cha ushindani kwenye zao la tumbaku. Kwa mfano, katika nchi 10 duniani zinazozalisha tumbaku zaidi, Tanzania ni moja wapo. Kwa hiyo natarajia wale wote players wakitaka kununua tumbaku watakuja kununulia hapa Tanzania. Lakini bado tuna mfumo ambao baadhi ya wanunuzi wa tumbaku hawanunui tumbaku yote tulionayo hapa. Matokeo yake tumbaku yetu inauzwa nchi jirani. Kwa sababu kwenye kilimo cha tumbaku lazima uwe umesajiliwa kulima tumbaku, na vile vile kuna utaratibu wa mkataba kati ya wanunuzi na wauzaji wa tumbaku. Sasa tuna mazingira ambayo tumbaku inalimwa, mikataba ni michache kuliko tumbaku ambayo imezalishwa, na makampuni yananunua tumbaku ile yenye mkataba, alafu ile ambayo haina mkataba wakinunua wananunua kwa bei ndogo. Nasikia wanaita makinikia, wananunua kwa bei iliyo ndogo kuliko bei ambayo wamenunulia tumbaku nyingine. Na sio kwa sababu ya swala la ubora tu. Tumbaku iliyobaki sasa hivi inauzwa nchi kama Zambia. Kwa hiyo tumbaku inatoka Tanzania, nchi ambayo ina bandari, inanunuliwa Zambia, na ikifika Zambia kule inauzwa kwa bei kubwa zaidi kwa kilo kuliko bei hapa Tanzania. Na wakati mwingine kampuni hiyo hiyo ambayo inanunua tumbaku hapa Tanzania, kampuni tanzu yake ndio inanunua tumbaku kule Zambia ya Tanzania kwa bei hiyo hiyo. Zambia ni landlocked country. Ina maana kwamba tumbaku inatoka Tanzania inakwenda Zambia, inapata bei nzuri zaidi, afu wale wa Zambia wanaichukua sasa wanaipitisha sasa Tanzania, inauzwa nje. Sasa hili tumeongea na bodi, tunataka walifanyie kazi haraka, watuletee taarifa changamoto yake hasa ni nini. Kwa nini sisi tuwe shamba la bibi? Ungetarajia tumbaku ya Zambia ndio ije iuzwe hapa Tanzania, ya Malawi ije iuzwe hapa Tanzania, kwa sababu tuko karibu na bandari, alafu sisi ndio tuuze nje. Lakini badala yake tumbaku ya baadhi ya kiasi fulani cha tumbaku ya Tanzania kinauzwa Zambia. Zambia wananunua kwa bei kubwa kuliko tumbaku hiyo hiyo inavyonunuliwa hapa Tanzania. Alafu kule wakiprocess wataileta, itauzwa kupitia bandari ya Dar es Salaam kwenda Ulaya na nchi za Asia na kadhalika, au kwenda Beira au kwenda Durban, lakini Zambia ni landlocked country. Kwa hiyo hili swala ni changamoto, inawezekana ni swala la ushindani hatujaweza kudhibiti vizuri. Tungetaka tupate majibu ya
hali hii, na bodi tumeipa muda wafanyie kazi ya kitaalamu, watuambie hii changamoto imetokana na nini kwenye hilo la bei. Baadhi ya changamoto ambazo wametueleza ni kwa mfano kiwanda cha kuprocess tumbaku Morogoro kimoja ambacho kilikuwa cha serikali kabinafsishwa kimefungwa. Kwa tutajitahidi kuzungumza na kampuni inayohusika, nadhani global inaitwa Universal, kuzungumza ili tufungue kile kiwanda, kuleta ushindani, kwa sababu hapo wanao process pale Morogoro, lakini kimoja kimefungwa. Nadhani kuna kingine kwa Songea nacho kimefungwa. Kwa hiyo tunadhani swala la kuongeza ushindani ili kuhakikisha kwamba kweli tunaweza tukapata bei nzuri. Kwa hiyo swala kubwa hapa ni kuhakikisha kwamba bei ambayo mkulima anaipata inakuwa ni nzuri zaidi. Hilo moja. Lakini pia tumezungumza swala la kutafuta masoko. Ni mikakati mizuri zaidi ya kupata soko, kwa sababu inaonekana kuna aina fulani ya monopoly kwenye masoko haya, lakini kuna maeneo ambayo tunaweza tukameke breakthrough. Kwa bodi ya tumbaku imetueleza mkakati wa kuanza kuuza tumbaku yetu China. China ndio mzalishaji mkubwa sana wa tumbaku duniani, lakini bado ananunua. Kwa hiyo tukiweza kupata hilo soko itatusaidia. Kuna uwezekano wa kuuza tumbaku Misri, tutaangalia nchi kama Sudani, tutaangalia nchi kama Algeria, Indonesia na nchi nyingine. Kwa sababu cha muhimu sana ni kuhakikisha kwamba kweli tunaweza kuuza tumbaku yetu na tupate bei ambayo ni stahiki kwa wakulima. Kwa hiyo mimi ni mgeni kwenye wizara, lakini ndio unaanza kujua kwamba wakati tunasema zalisha pamba ya kutosha, tunataka kila mtu azalishe pamba. Tunaposema zalisha kahawa ya kutosha, tunataka kila mtu azalishe kahawa. Tunaposema zalisha korosho ya kutosha, tunataka kila mtu azalishe korosho. Na hiyo tunaposema zalisha tumbaku ya kutosha, kimsingi wanaambiwa watu zalisha tumbaku kulingana na mikataba ulionayo. Na kama hujasajiliwa kwa kweli huruhusiwi kulima tumbaku na unaweza kupigwa fine na kadhalika. Lakini kwa registration ina sababu zake nyingi. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo ya wanunuzi ambao wanasema msizidishe kiasi hiki. Lakini tunataka wakulima wetu wapate fedha na wengi zaidi walime tumbaku, tupate fedha za kutosha ndani ya nchi na fedha za kigeni. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba ili tuweze kufungua masoko mengine itabidi tufanye makubaliano ya kiserikali. Lazima kuwe na government to government framework of agreement. Misri kwa mfano, China, Indonesia naambiwa aina ya mbegu kutoka China ambazo zimejaribiwa hapa zinaota vizuri, kwa tunaweza kupata soko hili litanufaisha wakulima wetu, na tumbaku itaendelea kuwa ndio zao namba moja katika uchumi wetu wa kilimo. Hilo moja. La pili, tumezungumza vile vile kuhusu mbolea. Na bahati nzuri kazi ilishafanyika wizarani, ilishafanyika kwa kupitia bodi. Kulikuwa hamna ushindani wa kutosha katika kuingiza mbolea kwa ajili ya kilimo cha tumbaku. Yaani tukitaka kununua kutoka kwa yule anayezalisha, unaambiwa pitia kwa mtu wa kati, pitia kwa dalali. Kwamba huwezi kwenda kule moja kwa moja kununua. Kwa hiyo tusingependa kuongeza gharama kwa mkulima wa tumbaku au mkulima mwingine yoyote. Kwa kuweka katika mnyororo huu, kuweka watu hapo katikati ambao wanafaidika. Tujitahidi moja kwa moja kwenda kununua kama ni mbolea, tujitahidi kwenda kununua kwa wale wazalishaji moja kwa moja. Sasa tumewaelekeza bodi iangalie vile vile bei ya mbolea ambayo wakulima wa tumbaku Zambia wanalipa, wakulima wa tumbaku Zimbabwe wanalipa, afu kulinganisha na bei ya mbolea ambayo tunalipa hapa. Sababu haya yote kama nilivyosema ni masuala ya ushindani. Inawezekana sisi tumeachia market structure ambayo inamgonga mkulima na hatimaye inagonga serikali. Lakini kwa ujumla tutaendelea kufanya kazi na wadau wote wa tumbaku, processors wote, wanaofanya biashara, ili kuhakikisha tunakuza ili soko. Na wale wa Tanzania ambao wameingia kwenye biashara hii, tungependa tuwahimize, tuwasaidie waweze kupanuka. Tungependa tuone players ni wengi zaidi. Siku zote katika masoko wanaofanya shughuli wakiwa wachache, wakati mwingine wanakubaliana, wanapiga mlaji au wanapiga muuzaji. Lakini wanapozidi kuwa wengi inaleta ushindani, inaleta faida kwa mzalishaji, vile vile inaleta faida kwa mlaji. Haya ndio mambo makubwa tumeongea na board. Lakini mimi binafsi kwa sababu ndio nimekuja wizarani, nimemkuta Mheshimiwa Bashe japo alitoka amerudi,
na katibu mkuu, nimefurahi kuona jitihada za bodi, lakini nahimiza haya ambayo tumeyazungumza yasonge mbele. Na nirudie tena, tujue ni kwa nini mkulima wa tumbaku hapa analima tumbaku, inanunuliwa baadhi ya tumbaku, nyingine wanunuzi hawanunui, wanaita makinikia. Sio kwa sababu haina thamani nzuri, labda haiko kwenye mkataba au mmelima kuliko mkataba unavyosema. Alafu wale wako tayari kurudi kuinunua ile tumbaku ile kwa bei rahisi zaidi. Na hawa wakulima wakitaka mbegu, wakienda wanapewa mbegu. Unampa mtu mbegu ambaye huna mkataba naye wa uzalishaji, anapozalisha unamwambia hii ni makinikia, unataka kumlipa bei ndogo zaidi. Lakini mnunuzi wa Tanzania, kampuni ndogo hizi zikichukua zikipeleka Zambia, Malawi kidogo, lakini Zambia, kampuni tanzu ya hiyo iliyoko Tanzania inanunua tumbaku hiyo kwa bei kubwa kuliko hii ambayo sisi makampuni ya Tanzania yananunua. Kwangu mimi bado ni kitendawili, ni fumbo kubwa. Maelezo niliyopata nisingependa hata kuyasema, kwa sababu ningependa analysis ya kutosha tujue what is going on. Kwa hiyo bodi itabidi ifanye kazi. Mwambie watafuta wataalamu, School of Business, University of Dar es Salaam, chukue na wataalamu wengine, Agra wapi, chukue na wataalamu, alafu tukae muangalie haraka kama tuambie ni nini. Siamini kama ni business environment tu, kwa sababu logistics za kuchukua tumbaku kupeleka Zambia, afu kutoa Zambia kupeleka bandarini, lazima ziwe ni kubwa kuliko za kuchukua tumbaku kutoka Tanzania hapa kwetu na kuipeleka bandari. Sijui, lakini siwezi kuanticipate. Kwa hiyo hilo la kwanza nimwambia. La pili, tabidi tufanye kazi kwa pamoja. Jitihada zishaanza kufanyika kuhakikisha kwamba kinu kingine kilichoko Morogoro, kilikuwa cha serikali kabinafsishwa, kimefungwa. Mwanzoni kulikuwa na changamoto. Tutafanya mazungumzo kianze tena kazi na kuchakata tumbaku. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunataka kuongeza ushindani. Kila mara unapokuwa huna ushindani wa kutosha, unapigwa tu. Ndio kweli wenyewe huo. Na naambiwa na hicho kingine kilichoko Songea, kwamba tuangalie uwezekano kisha kwamba vitu vinafufuka. Na mwisho, jitihada ambazo zimekuwa zikiendelea za kutafuta masoko. Sasa kwa hiyo natoa wito kwa Tanzania wote popote walipo, mabalozi wetu popote walipo, kwamba tusaidiane katika swala hili na masuala mengine yote ambayo tunajaribu kufanya kwa ajili ya kutafuta masoko. Soko la tumbaku tunaamini katika nchi za Kiarabu linaweza likawa nzuri sana, nchi ya Misri kwa mfano, Algeria na kadhalika. Tusaidiane ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakuwa na makubaliano, na tutaongea na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ili tuweze kuwa na government to government framework of agreement ambayo itatuwezesha sisi kwenda kuuza huko mpaka Indonesia na kadhalika.